mimi yangu. Mimi tunakutana na kuulizi. Kinachokufanya wewe sasa hivi mundani ukitoka umetoka kali sasa. Unajui unakula nini? Unajui inaishi vipi? Ukitoka umetoka kodi unarudi. Una maana gani? Au una mpango gani na mimi? Umenichoka? Umenichoka? Kwa umenichoka niambie. Maana yake mimi ninapojua mimi kula ndo mpango mzima kwa ulimwengu. Lakini ukitoka umetoka kodi umerudi. Sikuelewi. Pale kazini kodi sasa hivi kuna shida. Yaani kiufupi mambo magumu. Chuna nielewa. Na ndio maana naona hali hapa ndani inabadilika. Eti mwanaume kakaa kabisa. Ukiona mambo yameenda hivi kwangu kwa makubwa, yaani kwa magumu mimi nikusaidie kitu gani? Nikusaidie kipi? Hapo ulipo unashinda kujiongeza. Mbona umekaa kwa mfanyao sio kwa mambo wewe, sio mjiongeza? Kinaweza kufanya usiende kutafuta kazi ya maana kitu gani mimi nikala nikashiba nikaona dunia inavyoenda. Usinichoshe tusichoshane. Mimi mwenyewe nishachoka sasa hivi. Unielewa eh? Mimi natoka hapa kula, tusielewe kitu chochote. Kama uko na mambo haeleweki, katafuta sehemu nyingine upate hela uniletee. So kila siku unajifanya ukitoka umetoka kodi na kipanki chako kaka boss nopu, midevu hiyo usinisumbue. Habari ndio hii. Mke wangu, ujue pale kazini kwetu sasa hivi kiofisi chetu kile kimekuwa kama bahari. Yaani maji upo anakuja. Kwa hiyo yani hata hiyo pesa yenyewe inaingia na kutoka. Hivyo basi yani sasa hivi hali ni ngumu sana. Mimi hapa nataka kula tu. Hayo mambo yako ya bahari unaniletea mimi sema unajifanyia mzee wa kale. Mimi sio mtu wa kale, mimi mwenzao wa kisasa. Hapa mimi kula. Hayo mambo yako suki bahari, suki mezama maji sio yameelea amekupa yani usu. Okay sawa haina shida. Fanya kitu kimoja. Naomba ungeenda pale kwa rafiki yako unacheza wote vikoba. Umwazime hela kidogo ili tuweze kula kwa siku ya leo. Yo yo, Balesa. Kivumbi leo. Hani. Dada, nikupe pole. Huyo mmea huyo. Anafanya kazi vizuri. Ila jana ile nimemkuta anaenda game. Uko gendo wapi? Umekaa hapo nakata kabisa. Sasa hivi aliyaelewa. Sijui bali nimefanya nini. Mtoto mdogo yupo nakumbua. Yeye uko gendo wapi? Ngoja basi kwanza. Umeelewa vizuri. Kwa nini unataka kupigani kwa sababu hivi vitoto bana? Sasa ni semana kwa sababu ana watoto gani? Mbona anataka kusema kwa mama yake anje kusema hapa? Sikakuona. Kwani hiyo gendo nini? Gendo nini sasa mpaka sisi tutake kuuana? Mbona unapenda kumaanisha vitu vya hovyo hovyo? Wewe umetumwa wewe? Nimekuwa mchawi. Baba jishikilie. Usinijibu hivyo wakati unaona kabisa ina maana mpaka utapiga makofi mimi. Yaani hapa sikuelewi. Mimi na kama dawati maana nasema mate mpaka naongoka kifuani huko huko unafanya kazi kwenda sijuu gesi sijuu kwenda wapi? Mimi sielewi chochote lakini hapa kusana hiyo gesi. Huyu atakuwa ametumwa. Dada. Wewe unashindwa hela kidogo tu wakati jana nimekuona gesi. Mimi. Kwani ni watoto mnatokea wapi? Hivi mmeoko naelewa watoto kweli? Sio kuwaelewa. Gee ulienda kufanya nini? Mimi nimeenda gee. Napojua toko gee wapi? Usiniambie hiyo upajui gee si nini. Gee ulienda kufanya nini? Yaani unaona kabisa mimi natoka na wewe unatoka kwenda kufanya mambo yako. Sema ni mambo gani mimi ndo kufanya mimi? Napojua mimi uko gee na pasi wa mtoto umenikuta mimi gee hiyo gee wapi? Jamani, kwa elini. Sio kwa kukulewa. Wewe, mimi nakwambia je, swala ndio ulifanya leo mimi nacha nikaua mtu. Na bora urudi kwenu kuliko kuendelea kufanya ukumbavu kama unanijia na kipengele kwamba oh mimi njani nisumbua. Si nini? Kumbe una lako jambo unalofanya wewe. Kwa maana ndio tunakutoka kwa ajili ya ukumbavu watoto walipokuwa wanaongea. Ukumbavu gani? Naisa tujaelewana. Nimemaanisha hivi, nimekuona jana unaenda gereji na kigari. Dada, nimemaanisha hivi, nimekuona na shoga yako kwenye nyumba ya kitajiri. Nimesimama getini. Toka hapa. Chao. Ndio na kama pia huzi.